asema usiogope, shetani amejipanga kuangamiza wana wa Mungu, lakini hawezi kutuangamiza. Amejipanga niangamize, ameshindwa na hata sasa hatoweza. Amejipanga na jeshi lake njiani kutuzuia, na asema hata tuone tukipita, hata tuone tumefika. Usiogope. Amepataje, watasutana. Amevukaje, watapigiana. Ameshindaje? Atakufungua na hizo kamba, utakuwa huru. Usi...
usikate tamaa. Neno linasema vita si vyetu, ni vya Bwana, mwachie yeye. Neno linasema vita si vyetu.